watu wanabaki na nguvu zao lakini na akili zao bila kuwa zimechoka sana, na hii imesababisha na mazingira ya uwanja. Timu zinacheza kila mmoja kwa namna alivyokuja na mipango yake, kwa maana game plan. Kinachosubiriwa ni kumanage mchezo, tunaita game management, match plan versus game management. Simba amekwenda mara nyingi zaidi kuliko Coast, ameenda mara 16 kwenye eneo la kumcha dhidi ya mara 11 ya the Coast Union. Mipira ilipigwa golini miwili on target Simba na minne nje ya target ama off target. Coastal Union on target bila kuna off target mpira mmoja. Goli ambazo labda tungeweza kusema huenda zingeingia ndani ya penalty box, Simba wala Coastal Union ndani eneo la mwisho. Near miss nje ya penalty box hakuna pia. Lakini mashambulizi kupita pembeni side cross kutokana na mipango ya viungo ama wachezaji wa katikati ili washambulie kupita pembeni kwenye side line. Kwa upande wa Simba mipira mitatu cross, na kwa upande wa Coastal Union mitatu, Simba kulia tano na kulia kwa upande wa Coast mitatu. Fouls ndani ya penalty box hakuna, isipokuwa nje ya penalty box kati ya box na box, 9 kwa upande wa Simba, 10 kwa upande wa Coast Union. Kadi ni moja kwa upande wa Coast Union, offside tatu kwa Simba na kwa upande wa Coast ni moja. Goli moja dakika 7. Kona kwa upande wa Coast hakuna, si mashariki wala magharibi, isipokuwa Simba amepata kona mbili, zote zilikuwa zinapigwa upande mmoja na Clotas Chama ambaye na hisi yeye ndio set pieces specialist, kwa sababu mpira iliokufa katikati ya kiwanja anapiga yeye, kasoro kurusha tu ndio sijaona anarusha, lakini vinginevyo yeye ndio anaonekana amepewa jukumu hilo la kupiga mpira uliokufa. Viashiria vya kiutendaji ambavyo unaweza kuvifuatilia vikakupa sura halisi mchezo, nikianza na Coast Union, kwa kweli idara yao ya mbele kwa maana ya ushambuliaji si sharp, sio ya kutisha, haiendi kwa nguvu kubwa, kwenda kusema ni dhaifu, weak striking force. Lakini pia namna wanavyo manage muunganiko pale mbele unakuwa kidogo ni shida, wana idadi ya watu wachache sana kwenye eneo la mwisho, tunaita numerical superiority kitaalamu. Kwa hiyo inakuwa kazi rahisi sana kwa backline ya Simba kuingia na kuchukua ile mipira kwa rahisi. Naweza kusema walinzi wa Simba wawili au wakati mwingine mmoja wanakuwa ni playmakers. Kwa hiyo wale wawili wa katikati, mmoja anaungana na mkude kuchezesha timu. Kwa hiyo hili nafikiri ni pungufu ama ni udhaifu kwa upande wa Coastal Union, na wanaifanya timu yao inacheza chini zaidi, sababu mashambulizi yanakuwa sio ya nguvu sana. Lakini wakati mwingine hakuna pasi za moja kwa moja ama za mwisho, clear pinpoint pass, kiasi kwamba labda Simba angeweza kuwa na mashaka ya kurudi nyuma. Mipira mingi inapigwa ambayo haiendi kwenye eneo la mwisho la kushambulia, kwa hiyo hawana haja ya kuhangaika kwenda kupambana na washambuliaji wa Coastal Union. Kwa hiyo pia wanachelewa, ni wazito, tunasema late reaction, hawako wepesi kwenda kuchukua ile mipira kupambana na walinzi wa Simba. Sitaki kuzungumza swala la maji au matope, mbona Simba anakwenda zaidi, mbona anafika na wanajaribu golini. Kwa hiyo ni swala zima tu la mfumo ambao nafikiri au rafiki sana wakiwa wanajaribu kujiami zaidi. Nadhani mpango wa Coast ni kushambulia kwa kupiga mipira mirefu, quick play ama counter play. Kama Simba watapanda wote wakaja kwenye nusu ya mwisho ama kwenye eneo la Coast la kujilinda, ikipigwa moja ndefu, nafikiri Ayubu Yanga anaweza kaamua kunyanyuka na kuondoka kwenda kufanya kwake kule mbele, kwa maana kutafuta bao. Kwa upande wa Simba, idara katikati wako strong, wameweza kudhibiti idara katikati ya Coastal Union, lakini ni wepesi sana kwenye kuswitch mipira kulia kushoto, kushoto katikati, katikati kulia. Kwa hiyo inawafanya wao wanacheza 50% kwenye flanks zote mbili, na unaweza ukaona hata idadi ya mipira iliyopigwa tofautiani sana, cross tatu kutoka kushoto, tano kutoka kulia. Kwa hiyo ni movement ambazo zinafanya timu iwe na balance, lakini pia wana management ya kutosha katikati, na tunasema safe management, yani wanahakikisha kwamba mipira haipiti kirahisi pale na kwenda kwenye eneo la mwisho. Kwa hiyo kwa upande wa midfield ya Simba inayoongozwa na Mkude akiwa na rotate pale katikati, revolving midfield, inamfanya aonekane kila mahali mpira unapodondoka unamkuta Mkude amesimama pale. Kasoro ya Simba nyingine ni organization kwenye final third ndani ya penalty box. Kuna mipira ikipigwa ikitoka kulia, unakuta washambuliaji wote wamekaa upande wa kushoto kama vile wote wanataka kufanya conversion ama connect mpira golini. Hawasambai mbele ya penalty box ya Coast. Kwa hiyo inakuwa ni kazi rahisi kwa Bakari Mamnyeto Nondo kuorganize wenzake kumsaidia kuzuia mashambulizi ama kuzima mashambulizi. Lakini kingine, set pieces coverage kwa upande wa Simba, inapopigwa mipira iliyokufa hawaonekani kuwa na plan B, wote wanarundikana eneo moja. Na chacha kwa faida ya wasikilizaji wa TBC Taifa,
baada ya kombe la dunia Uingereza walikuja na style hiyo ya kushambulia goli kwenye mipira ya kufa. Sasa naona ndo mabadiliko ya mpira duniani, lazima tujifunze football evolution. Sasa tunafanya hivyo, lakini wakati mwingine kunakuwa kuna lazima ya kujioga na hizi vile vile. Kwa hiyo mnaifanya timu ya upinzani kama leo Coast Union, wanajua mnavyocheza muda wote kwenye dead ball na kwa kuangalia umbali kutoka golini au kwenye penalty box kwenda mpira unakopigiwa. Kwa hiyo inakuwa ni rahisi sana kuweka mpango kazi kwa namna ya kujilinda. Lakini kwa ujumla mechi si mbaya, bado ni nzuri, timu zote zinaonekana kuwa na maarifa ya kutosha, ball control ya kutosha, lakini athari kubwa ni mazingira halisi ya kiwanja, si rafiki kiwango kile cha Maginga. Asante sana. Cha kulia, Costa akichukua ile mpira anapitia kinyume chake anafika kushoto ili kuwakimbia wale wachezaji, idadi ya wachezaji wengi leo upande mmoja, na kwa kawaida ili upate bao lazima uiumbishe defense line ama back line. Kwa ndio maana unaona huko pembeni shughuli na kwepo, mkafanye finishing pale golini, ambapo goalkeeper yeye ana eneo dogo sana, lakini muda wote yuko kazini, kama ulivyoona Ben Kakolanya mara akimbie, mara dive, mara afanye hivi aruke na kadhalika. Kwa hiyo mpira una njia zake, Waswahili wanasema, lakini pale ndio inapokuja chemistry pamoja na wanasema flight of the ball na aerial play kwa kocha Maginga. Sante tunasema vizuri, lakini tatizo ilikuwa hii mvua ndio imesababisha mechi ionekane sio nzuri, lakini wamecheza vizuri. Simba walipata nafasi wamezitumia mwalimu. Kwa hiyo mimi naona mpira ulikuwa watu wa kutofautiana sana, kama mchezaji wa zamani apapatu papatu za zamani, na jinsi ambavyo vijana wanakichapa hivi sasa, tofauti iko wapi? Na kama tofauti ipo, ina faida pia? Tofauti zamani na sasa. Sasa hivi naona vijana wamekuwa wepesi mno, hawatumii nguvu, hawatumii maarifa. Naona tofauti na sisi zamani. Sisi zamani tunatumia nguvu na tunatumia maarifa, akili yako inakuwa inafanya kazi. Sasa hivi naona wanacheza, lakini nafikiri walimu watakao waelimisha vizuri tu jinsi gani mpira kwa sasa utakao uchezwe. Shukrani sana. Haya, nakwenda kule sasa. Ni ligi hii inasonga mbele, na hawa bado mchezo mmoja kufika katikati ya msimu, kwa maana mechi 19, lakini unatokana kila timu inapambana kuhakikisha kwamba inakaa kwenye nafasi nzuri, na hivi sasa Simba amenyosha sasa njia na kwenda alama 47. Anayemfuata atakuwa ni Azam, yuko mbali tofauti karibu alama 10. Unaweza ukaona kwa namna gani sasa timu zina madeni. Aliyeko chini anapambana kuja juu, aliyeko juu anaongeza hatua ili awaache walioko nyuma yake. Lakini kwa namna na jinsi ninavyoona ligi bado ni ngumu, bado ni tamu. Tuombe tu yale mapungufu ya hapa na pale yaondoke, ili watu waangalie soka tamu, na mwisho wa siku apatikane bingwa kutokana na jasho alilovuja ama jasho alilolitoa kwa ajili ya kutafuta bingwa msimu 2019-2020. Kwako Chacha. Asante sana, sisi tushukuru sana wale wote wadhamini. Ni ligi hii inasonga mbele, na hawa bado mchezo mmoja kufika katikati ya msimu, kwa maana mechi 19, lakini unatokana kila timu inapambana kuhakikisha kwamba inakaa kwenye nafasi nzuri, na hivi sasa Simba amenyosha sasa njia na kwenda alama 47. Anayemfuata atakuwa ni Azam, yuko mbali tofauti karibu alama 10. Unaweza ukaona kwa namna gani sasa timu zina madeni. Aliyeko chini anapambana kuja juu, aliyeko juu anaongeza hatua ili awaache walioko nyuma yake. Lakini kwa namna na jinsi ninavyoona ligi bado ni ngumu, bado ni tamu. Tuombe tu yale mapungufu ya hapa na pale yaondoke, ili watu waangalie soka tamu, na mwisho wa siku apatikane bingwa kutokana na jasho alilovuja ama jasho alilolitoa kwa ajili ya kutafuta bingwa msimu 2019-2020. Kwako Chacha. Asante sana, sisi tushukuru sana wale wote wadhamini. Watu wanabaki na nguvu zao, lakini na akili zao, bila kuwa zimechoka sana, na hii imesababishwa na mazingira ya uwanja. Timu zinacheza kila mmoja kwa namna alivyokuja na mipango yake, kwa maana game plan. Kinachosubiriwa ni kumanage mchezo, tunaita game management, match plan versus game management. Simba amekwenda mara nyingi zaidi kuliko Coast, ameenda mara 16 kwenye eneo la kumi dhidi ya mara 11 ya za Coast Union. Mipira ilipigwa golini miwili on target Simba na minne nje ya target ama off target. Coastal Union on target bila kuna off target mpira mmoja. Goli ambazo labda tungeweza kusema huenda zingeingia ndani ya penalty box Simba wala Coastal Union ndani eneo la mwisho. Near miss nje ya penalty box hakuna pia. Lakini mashambulizi kupita pembeni side cross, kutokana na mipango ya viungo ama wachezaji wa katikati ili washambulie kupita pembeni kwenye side line. Kwa upande wa Simba mipira mitatu cross, na kwa upande wa Coastal Union mitatu, Simba kulia tano na kulia kwa upande wa Coast mitatu. Fouls ndani ya penalty box hakuna, isipokuwa nje ya penalty box, kati ya box na box, 9 kwa upande wa Simba, 10 kwa upande wa Coast Union. Kadi ni moja kwa upande wa Coast Union,
offside tatu kwa Simba na kwa upande wa Coastal moja, goli moja dakika saba, kona kwa upande wa Coastal hakuna, si mashariki wala magharibi, isipokuwa Simba amepata kona mbili zote zikiwa zinapigwa upande mmoja na Clatous Chama ambaye naishi yeye ndio set pieces specialist, kwa sababu mpira iliyokufa katikati ya kiwanja anapiga yeye, kasoro kurusha tu ndio sijaona anarusha, lakini vinginevyo yeye ndio anaonekana amepewa jukumu hilo la kupiga mipira iliyokufa. Viashiria vya kiutendaji ambavyo unaweza kuvifuatilia vikakupa sura halisi ya mchezo, nikianza na Coast Union, kwa kweli idara yao ya mbele kwa maana ya ushambuliaji si sharp, sio ya kutisha, haiendi kwa nguvu kubwa, kwani naweza kusema ni dhaifu, weak striking force. Lakini pia namna wanavyo manage muunganiko pale mbele unakuwa kidogo ni shida, wana idadi ya watu wachache sana kwenye eneo la mwisho, tunaita numerical superiority kitaalamu. Kwa hiyo inakuwa kazi rahisi sana kwa backline ya Simba kuingia na kuchukua ile mipira kwa rahisi. Naweza kusema walinzi wa Simba wawili au wakati mwingine mmoja wanakuwa ni playmakers. Kwa hiyo wale wawili wa katikati mmoja anaungana na Mkude kuchezesha timu. Kwa hiyo ili nafikiri ni pungufu ama ni udhaifu kwa upande wa Coastal Union, na wanaifanya timu yao inacheza chini zaidi sababu mashambulizi yanakuwa sio ya nguvu sana. Lakini wakati mwingine hakuna pasi za moja kwa moja ama za mwisho, clear pinpoint pass, kiasi kwamba labda Simba angeweza kuwa na mashaka ya kurudi nyuma. Mipira mingi inapigwa ambayo haiendi kwenye eneo la mwisho la kushambulia, kwa hiyo hawana haja ya kuhangaika kwenda kupambana na washambuliaji wa Coastal Union. Kwa hiyo pia wanachelewa, ni wazito, tunasema late reaction, hawako wepesi kwenda kuchukua ile mipira kupambana na walinzi wa Simba. Sitaki kuzungumza swala la maji au matope, mbona Simba anakwenda zaidi, mbona anafika na wanajaribu golini. Kwa hiyo ni swala zima tu la mfumo ambao nafikiri au rafiki sana wakiwa wanajaribu kujiami zaidi. Nadhani mpango wa Coast ni kushambulia kwa kupiga mipira mirefu, quick play ama counter play. Kama Simba watapanda wote wakajaa kwenye nusu ya mwisho ama kwenye eneo la Coast la kujilinda, ikipigwa moja ndefu, nafikiri Ayubu Yanga anaweza akaamua kunyanyuka na kuondoka kwenda kufanya kwake kule mbele, kwa maana kutafuta bao. Kwa upande wa Simba, idara katikati wako strong, wameweza kudhibiti idara katikati ya Coastal Union, lakini ni wepesi sana kwenye kuswitch mipira kulia kushoto, kushoto katikati, katikati kulia. Kwa hiyo inawafanya wao wanacheza 50% kwenye flanks zote mbili, na unaweza ukaona hata idadi ya mipira iliyopigwa tofautiani sana, cross tatu kutoka kushoto, tano kutoka kulia. Kwa hiyo ni movement ambazo zinafanya timu iwe na balance, lakini pia wana management ya kutosha katikati, na huwa tunasema safe management, yani wanahakikisha kwamba mipira haipiti kirahisi pale na kwenda kwenye eneo la mwisho. Kwa hiyo kwa upande wa midfield ya Simba inayoongozwa na Mkude akiwa na rotate pale katikati, revolving midfield, inamfanya aonekane kila mahali mpira unapodondoka unamkuta Mkude amesimama pale. Kasoro ya Simba nyingine ni organization kwenye final third ndani ya penalty box. Kuna mipira ikipigwa ikitoka kulia, unakuta washambuliaji wote wamekaa upande wa kushoto kama vile wote wanataka kufanya conversion ama connect mpira golini, hawasambai mbele ya penalty box ya Coast. Kwa hiyo inakuwa ni kazi rahisi kwa Bakari Mamnyeto Nondo kuorganize wenzake kumsaidia kuzuia mashambulizi ama kuzima mashambulizi. Lakini kingine, set pieces coverage kwa upande wa Simba, inapopigwa mipira iliyokufa hawaonekani kuwa na plan B, wote wanarundikana eneo moja. Na chacha kwa faida ya wasikilizaji wa TBC Taifa, baada ya kombe la dunia Uingereza walikuja na style hiyo ya kushambulia goli kwenye mipira iliyokufa. Sasa naona ndio mabadiliko ya mpira duniani, lazima tujifunze football evolution. Sasa tunafanya hivyo, lakini wakati mwingine kunakuwa kuna lazima ya kujioga na hizi vile vile. Kwa hiyo mnaifanya timu ya upinzani kama leo Coast Union, wanajua mnavyocheza muda wote kwenye dead ball na kwa kuangalia umbali kutoka golini au kwenye penalty box kwenda mpira unakopigiwa. Kwa hiyo inakuwa ni rahisi sana kuweka mpango kazi kwa namna ya kujilinda. Lakini kwa ujumla mechi si mbaya, bado nzuri, timu zote zinaonekana kuwa na maarifa ya kutosha, ball control ya kutosha, lakini athari kubwa ni mazingira halisi ya kiwanja, si rafiki kiwango kile cha Maginga. Asante sana.